Yani Moses amefika hapa. Ilikuwa na alianza kuna Moses ya che mbulika mula. Yani kuweye health center. My friend, you can't take what I can't take it. Ukuvira, or I have to have the Moses. Why you go, Mana, and Sarah, Tomo Paragasi, Ntona, Amapuniatu, Amen. Yambere, Ntona, National Government, Nantona County Government, Circle to the Territory, and Circle to Opera Tiragasham. Pada tu ingat ansi ano, ingat pada tu nyoria judiciary. Eh, aku kau pernah utte bila ye. Eh, ansi judiciary, dia kau mah mangana kah executive kau pernah mabebe era bakanya. Orang tak era mana itu berapa pukul mana ni asiru era makora ke harapan butuna. Mungkin pukul itu nega tu pernah kau pergi ke ruang judiciary. Kau ni kau esra yonsu. Umur tu orang suwi guli umur tu rapunya nyasa, kata dah Moses yang rapunya nyasa bukan seorang kor. No norohosa orang dia kotini umur cinta ke ategero ategero, nandarlo bukan orang tak boleh buat kor, haki. Kalau para mabu di pangga, jika bayi kotini, guli tanya nasi dan labu. Yo ni haki elu di pangge, haki tu dia mukian dah ukur, mana dah kau mesti pangga bisuri, mukian dah cinta tu atau yang itu semua segiya. Mukitaka wale wanataka pia kuandamana. Ni haki ya kila mwanadamu kuandamana. Imeandikwa katika katiba. Lakini wakati unaandamana, uhakikishe jambo ambalo unaandamania umepeana notice na hilo jambo ni la uhakika. Usikubali kudanganywa. Usije ukakubali kudanganywa. Uingie kwa barabara unafikiri unapigania haki yako, kumbe unapigania haki ya mtu mmoja. Jana nilikuwa katika hiyo hospitali. Nilipofika huko, nilipata kuna jengo linajengwa hapo la Matania.
nimekaa hapa zaidi ya miaka 5 abakungu bado bali bora kabisa tema hapa kwa maamule ijiango ndeyo ikaona miaka 20 emoka kusuma anjara bai lakini hapa kungu na bakungu kwa hizo na hapo ipo ndio hapo tunako tulia hapo bado tena na sasa hapo tulia na hiyo hapia kanyo liwodi na hapa kungu na pia kanyo liwodi hapa kaka ama bate ka kota emoto akora somo apo hero sono pro asa babul apo tu foto ko hapa sasa ko hayo kunya ko ya meka yo Poyo to na bibi tuyo ko bata acara hano deka he maka yuyo su emota ko amba he antara ni baki bai dakra mudri sukuria ko ge deria ora ko deri bi mena ra nyara bara bi sinya bara nyara aki ni bata tura tesa ka pro broti bu bakra ko tuuri a boye asa ran suru di masa era na rena hibiri na ran kutuna kokora Okwantara sasa yigo. Nari yori turi chibine kubwe hano. Iga chikore. Elapara turi ere hara. X-ray isire. Abanto wa asa wakora mo X-ray. Akini bata angeje ho. Bata angeje ho icho. Tore kuita merre ini na bara turi tuske ini ho iga. Egeto kentra kino kikuita jika hara namba moja. Te X-ray hei. Nijumere ya bakungu ho ibore. Kwa hivyo tunaenda kuhakikisha kwamba nyumba ya matanati tumeiwekea pesa ya kuhakikisha tumeweka supplementary budget era tukiokoa hicho tutoremo planning ya manchika remo kuhakikisha kitu kile bro sitaisi harita toro chitoro wale teru vitanda na ile kitu matanati kwa kusawa health Na mutunande pake kesele kakabro moko wana kutala asira wa kumbu na mwara muku igora. Ntoriti ya kuta pere ini ka. Eoti ere hare ere ta okore ka asi apakake ere ta turjita ini haanse. Na ere ta ni siri ni igoro. Siri ni ere pomorebe haanse. Ichita ini si toro haanse hara. Inyumpe yeso ukiwe abantukara aso ujisirika alijira. Nari piyatu ni uri moiga. Ati chikotero tito na chontu ni vitanda hati ni tita ni chikotero. Already to tuta bere ini to tuta matana de tuti kapan na to tuta bere ini kata sa kwa to tuti di hotel apa kungu para are mora kwa ibo kana kutuna pa di kare na ko he diga umuda ko kota mere hano ita na kiti sa sa yo hospital kitu kile tumekubaliana pia kuongeza huko ni tanks tuna to to ati tanki ari ti ndero kumana matana ti rekore gasi gasi me na manti kara gari ngiboro ko ya makungu ibara to mera hanze hano Kwa hivyo tunaleta huko pia tanks ili tibe igoro amanteka soke hanse abakungu bagenderi kosabio hano buya. Kwa hivyo hiyo nataka kuahidi ya kwamba hiyo ndio nafanya na agasabe kama mheshimiwa boko kwa tunaende mosabe. Ah mame oito tunaende mosabe. Abana hichi bano beno kotebi hano. Mba kuhayu mweya ukabumotanga tiko mege tano. Abana hichi bano bene Mbobari vitabiri wa hae mosesi mweya na wabomotanga tipo meke renga etano. Kona nankuwa saba? Era mwereko kwa ega asi, temono uchi hangi daba finya, kose daba purani ya mangane ka mucheero. Amina! Era nabinyu kuwa saba, motante kere meke etano vene kore, uche tusika negusiasi. Bata ankore meke etano, ane ndi yoto wata 2027, ega asi nereven, pum! Kukuhira, hindi nyora sasa Moses na nerekodi ya meke renga, etano. Kukuburandi yona meke renga, etano. Hindi nyora mama siyama na meke renga, etano. Hindi nyora magipo na meke renga, etano. Hara amtu jokukure ya kukano bozu na sasa na utoka hapa ya kasi chuna kukari. Ndiyo kwa sune ito. Kwa kutangu kwa yeme, etano, kina rafi jokishikana ya kuma. Na angutu nande ito jabana ito. Kukubwa hebo nchuga Monta wakubwa kuhulia kuhuba Mosesi musanyo enyu Mosesi nama hanchele Mosesi kutunara kore kasi na penyu Mwale tawela ni Ate chukure chukure chinkene Nema nere sababu Kena ate kupa kami kuhuwa he Kerekabe Ate danyo imu oma jere Kono Kwa kia mwaka kwa torre ujimibaka
Thank you.